Tuelekee Samburu sasa, ambapo baa la njaa linazidi kuwakata maini wakazi wa kaunti hiyo ya Samburu kwa zaidi ya miezi tisa sasa. Na kwa mujibu wa wenyeji, ukame umeharibu mimea na kukausha vyanzo vya maji, yale ambayo imewaacha watu wengi wakikabiliwa na uhaba wa chakula. Wenyeji sasa wanaiomba idara ya maji kufanya juhudi za kuwapa maji baada ya chemchemi walizokuwa wakitegemea kukauka. Na katika kijiji kingine cha Ngarama Lawaibu, kwa viongozi wa makanisa walisambaza vyakula vya msaada wa familia zilizoathirika. Hapa sana tunaumia kwa njaa, kiu, wafukaji. Kwanza wale wako mistuni wanaumia sana kwa sababu ya njaa, maji haipatikani. Na tunashukuru hawa kwa sababu wamekuja kutusaidia. Tumekuja hapa tu na bado tunasunguka kwenda pengine tena kuwasaidia kwa uwezo kidogo ambaye tuko nayo ya ile sadaka ambaye wale waumini tuko nao wanatoa makanisani.